wana Kitete, Tabora na wote mliojumuika pamoja nasi katika mchana wa leo. Kwanza awali ya yote, napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia kufika katika eneo hili na kufanya uzinduzi wa shule yetu hii. Kwa hakika kwetu sisi ambao tunathamini sana elimu, hii ni alama kubwa sana katika maisha yetu ya kimaendeleo. Na kama kuna neno linaitwa uwekezaji, basi huu sio uwekezaji wa leo. Huu ni uwekezaji wa Tabora njema ya kesho na kesho kutwa. Mmefanya jambo jema sana wana Tabora. Miradi kama hii inapokuja katika maeneo mengi sana, tumeshuhudia watu wakigombana wapi fedha hizi zipelekwe. Ameeleza hapa msoma taarifa wetu juu ya ucheleweshaji uliotokea katikati, lakini sisi kwetu la muhimu, shule yetu imekamilika, watoto wetu wamepata sehemu ya kusoma. Hili ndio jambo kubwa sana. Sera ya Chama cha Mapinduzi inayozungumzia eneo la elimu kupitia ilani yake imetutaka sisi ambao tutapata nafasi ya kusimama katika uongozi kwamba katika moja ya jambo la msingi sana ni tuhakikishe kwamba vijana wetu hawatembei umbali mrefu kufuata elimu. Na hili tunalifanya hapa ni sehemu ya utekelezaji wa maelekezo hayo. Ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tunachokifanya hapa ni utekelezaji wa ilani pia. Ilani imetutaka tufanye hivyo, na vijana wetu kama alivyoeleza mtoa taarifa, zamani walikuwa wanatembea umbali mrefu kufuata shule wakasome, lakini leo umbali huo umepunguzwa na vijana wetu wapo karibu na sasa. Lakini jambo jingine ambalo limeelekezwa katika elimu ni kuhakikisha kwamba walimu wetu wanaopata nafasi ya kufundisha wanakuwa na uwezo wa kukutana na wanafunzi wao kwa ukaribu zaidi. Na kwa kufanya hivyo, moja ya sifa kubwa ili walimu waweze kufanya jambo hilo ni kuwa na uchache wa wanafunzi madarasani. Sisi enzi zetu wakati tunasoma darasani ilikuwa wanafunzi wachache, ni kuanzia 78 mpaka 100. Leo katika shule hii ya kisasa kabisa tunashuhudia wanafunzi darasani wakiwa wasiopungua 45. Hili ni jambo kubwa sana. Kwa kweli nataka niwaambie watoto wetu, kufeli uamue mwenyewe. Kwa sababu sisi tuliosoma na wanafunzi tukiwa darasani zaidi ya 100, kwa kweli ilikuwa zamani ni kwamba tunasema uliyefaulu manake umpata bahati, wewe manake umechaguliwa tu. Lakini leo vijana wetu katika mazingira mazuri kama haya, shule nzuri kama hizi, madarasa mazuri kama haya, ambayo nilikuwa namwambia mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi kwamba kama sio Mama Samia Suluhu Hassan, sina hakika sana kama Wanyamwezi watani wangu mngeona madarasa yanabadilisha kusukuma namna hii. Uongo kweli hapo? Lakini leo hii madarasa ambayo tulitaraji tuyaone Dar es Salaam leo yako ndani ya Kitete, ndani ya Tabora. Tabora oye! Haya ni mambo makubwa sana. Tulichobakiwa kwa watoto wetu ni deni. Watoto mambo, mnanisikia? Sasa nisikizeni vizuri, nataka niongee nanyi. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta pesa na mmejengewa madarasa mazuri ya namna hii. Tunachotaka toka kwenu ni ufaulu. Tuambieni, mtafaulu au mtofaulu? Mtafaulu au mtofaulu? Mkifaulu, Rais Samia ana zawadi pekee kwenu nyinyi, na zawadi yake ni kuhakikisha kwamba anaweka mazingira mazuri ya kuwa na shule za sekondari nzuri, na tutaendelea kuwaleta walimu katika wilaya hii ili mambo ya kufundisha na katika elimu yakae vizuri. Hapo vipi wanangu? Hapo vipi watoto wetu? Poa Haya bwana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wangu wa wilaya, mimi binafsi yangu nimefurahi sana kuja kujumuika nanyi leo, lakini ilionifurahisha zaidi ni kuona mashikamano mlionayo baina ya serikali, chama na wananchi. Na haya tunayaona kupitia wawakilishi wenu pia. Mnaye mbunge machachari hapa, Bi Hawa
Mwaifunga. Kwa kweli nataka nikwambieni wana Tabora, kama tumechagua mbunge hapa, mnaye mbunge, hongereni sana. Kwa kweli mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi, niseme tu nyinyi nawapongeza kwa sababu mmechagua mbunge ambaye anahangaika na shida za watu, mbunge ambaye anataka kuona maisha ya watu wake yanakuwa katika njia nzuri, lakini anataka kuona kwamba watu wake wanafanikiwa, anataka kuona yale mambo ambayo yako Dar es Salaam na maeneo mengine yanakuwepo pia hapa Tabora. Lakini kwetu sisi ambao ni mawaziri mmetuletea moto kwa kweli moto tunauona, maana mbunge huyu saa zote yuko kwenye madawati yetu kule. Unajua bungeni pale mawaziri tumewekwa mbele, wabunge wako nyuma wanatuzunguka. Sasa hawa Mwaifunga saa zote kutafuta kwenye kiti chake hayupo, ukimtazama yuko pembeni. Nini unatafuta? Bwana, nimekuja, walimu sina. Walimu wa shule zangu za msingi za sekondari ni wachache kweli kweli, lakini ukimtazama huku mara kamfuata waziri wa maji. Bwana, maji ya Victoria yamefika, lakini bado kwa wananchi wetu maji bado hayajafika vizuri. Nataka nikuhakikishie mheshimiwa mbunge, lakini pia kuhakikishia mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama, sisi watendaji wa serikali tutahakikisha yale mambo yote ambayo mheshimiwa mbunge wako ametuletea tunayasimamia na kuyaleta ndani ya Tabora hii. Wakina mama naambia vigelegele, sijasikia vigelegele vya Mboka. Maneno ndio yako hivyo. Sio mchezo vigelegele vya Kinyamwezi. Vigelegele vya Kimboka. Naambia hivyo ndio vigelegele vya Kimboka. Lakini kwa kweli nataka nikwambieni, mmemchagua mbunge ambaye anajua shida za watu, lakini mbunge ambaye kwa kweli anajua kuwatetea watu wake. Kama nilivyokuahidi mheshimiwa mwenyekiti wa chama, nia ya serikali hii ni kukufanya wewe siku nyingine ukija kwenye mkutano hapa unyooshe mkono na kuambia natokea Chama cha Mapinduzi na mambo ya Chama cha Mapinduzi mnayaona, mkutano nimefunga. Sio uje hapa upate kigugumizi mwenyekiti wangu mzee Mohamed, alafu utie mweleka hapa watu waseme serikali ndio imemuua mwenyekiti wetu. Hapana, sisi hatutokuwa sehemu ya kukwamisha mwenyekiti wetu. Ndugu zangu, wananchi wenzangu wa Tabora, leo mimi na timu yangu tumekuja Tabora ikiwa ni kuja kushuhudia maendeleo ambayo yamefikiwa, maendeleo ambayo kila Mtanzania atahisi kabisa kwamba hii ni nchi yangu na mimi ni sehemu ya nchi hii. Katika kufanya hivyo, tunaendelea kushirikiana na idara mbalimbali. Tumezungumza mipango mbalimbali kupitia mkurugenzi wetu wa halmashauri, kupitia madiwani wetu, kupitia wataalamu wake. Tutahakikisha kwamba mambo yote ya msingi ambayo yanatakiwa katika maeneo haya yanafikiwa. Jambo la elimu ni jambo la muhimu sana, na tunakamilisha ujenzi huu ili vijana wetu wapate kusoma na waweze kuelimika. La msingi ni waombeni sana watu wa eneo hili, hasa wazazi na vijana wetu ambao wanakuja kutumia majengo haya. Kwanza yatunzeni majengo haya. Sio leo tumeweka vioo, kesho tunakuja na kukuta madirisha yako wazi. Haitopendeza. Madirisha haya au vioo hivi na madarasa haya, uzuri wake anatakiwa kufanana na nyinyi. Na ndio tulikuwa nasema mnapokuwa na mbunge wa aina hawa na urembo alionao, lazima shule zake na lazima zifanane naye. Sasa ni wajibu wetu kuendelea kuzitunza. Lakini pamoja na hilo pia, kwa mheshimiwa diwani wetu, nataka kukupongeza sana mheshimiwa diwani kwa kazi nzuri uliyoifanya ya kusimamia shule hii. Maana ujenzi ni jambo moja, lakini kukamilika ni jambo jingine, lakini tatu, thamani ya pesa kuonekana ni jambo tofauti kabisa. Thamani ya pesa tulioiona hapa kuanzia kwenye shule ya awali mpaka shule yetu hii ya msingi, kwa kweli ya shule yetu ya sekondari, kwa kweli shule ya msingi, nataka nikuhakikishie mimi kama waziri niliyekuja kupata nafasi ya kufungua shule hii nimeridhishwa sana na kiwango nilichokiona. Sio kiongozi unawaachia tu watu wafanye ya kufanya, alafu kesho unakuja kusema kwamba mkurugenzi hakunishirikisha. Mzee, shule inajengwa kwako, mkurugenzi anataka kushirikishaje? Wewe mwambie mkurugenzi, ile shule unaojenga pale, kama mimi utonishirikisha, hakuna shule itakayojengwa. Hiyo ndio uongozi. Wewe
tunakushukuru. Lakini pia mna mkurugenzi mzuri sana Dr. Pima. Tunakushukuru sana mkurugenzi wetu, umeendelea kutuheshimisha. Sisi ndani ya serikali tunapopanga na kupangua wakurugenzi, tulipokuleta hapa tulijua kwamba unatakiwa uweke viwango ambavyo unafanana navyo. Si unaona mkurugenzi, hebu njoo bwana kwanza. Unaona mkurugenzi kwanza ametinga suti. Ndio mkurugenzi wa Tabora anatakiwa awe. Sasa uweze kutinga suti alafu madarasa yenyewe yaeleweki. Tunaweza tukamwita CAG hapa tukasema hebu anza kuchunguza ile suti. Huenda hela zetu za madarasa amekula huyu mkurugenzi. Hakika kweli ni mtu mwema sana. Endelea kutekeleza wajibu wako. Sisi wenzako tunaofanya kazi nawe tunaendelea kukufurahia na kuendelea kukupongeza na kukutia moyo. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kuona matunda ya wewe kuwepo hapa. Piga kazi, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua nini amekupangia kesho yako, mkurugenzi wetu. Ndugu zangu wana Tabora, tumekuja hapa pamoja na mambo mengine kuwasalimia, kutoa salamu za upendo kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pamoja na hiyo kuendeleeni kuhakikisheni kuwa yale yote ambayo ni mahitaji yenu ndani ya Tabora hii katika miaka mitano hii tutajitahidi kuyafikia ili tuweze kutekeleza yale ambayo mnataka. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana kwa kunisikiliza na nawatakieni mchana mwema na Mwenyezi Mungu